Karibu kwenye safu ya KTN leo michezo. Nyota Mercy Wanyama ambaye ni dadake Victor Wanyama aliongoza timu ya Equity kupata ushindi dhidi ya KPA na kutoa ubingwa wa ligi kuu ya mpira wa vikapu. Equity ililaza KPA alama 73 kwa 68 na kuibuka na ushindi wa mechi 3-2 katika msururu wa 5 bora za fainali. Timu ya Equity ilichuana na KPA kwenye fainali ya ligi kuu ya kinadada ya mpira wa vikapu humu nchini, huku kila mmoja akisaka ushindi wa mechi hiyo ili kutoa ubingwa mwaka huu. Equity walianza mechi hiyo kwa kasi na kuchukua robo ya kwanza kwa alama 15-7. Katika robo ya pili, KPA walijikakamua na kuzoa alama 21 dhidi ya 8 za wanabenki hao kabla kwenda muda wa mapumziko. Licha ya kuongoza kwa alama 15 katika robo ya tatu, Equity walijikaza na kuzoa alama 16 dhidi ya 18 za KPA. Kwenye robo ya nne, timu hizo zilizidi kutoana kijasho, lakini licha Equity kuzoa alama 24 na kuchukua uongozi wa mechi hiyo, KPA walizidisha mashambulizi na Felmas Adhiambo akafanya mambo kuwa 67 kwa 67 na kulazimisha mechi hiyo kuamuliwa kupitia muda wa ziada. Katika kipindi cha ziada, Equity walitia kimiani alama 10 dhidi ya 5 za KPA na kuibuka na ushindi wa mechi hiyo. We've been working so hard and this is our aim, for us to win this league. So yeah, we'll be working together as a team, training hard as usual. Yeah, we deserve it. We gave us ourselves an ultimatum that before 5 years are over, we need to be champions of Kenya League. And here today we are the champions. KPA walitaja uamuzi mbaya kama chanzo cha kutoshinda mechi hiyo. It's very difficult to play against a referee with a coach at the same time as a referee. So to me, with my experience in basketball, I've never ever lost a 10-point lead in a game. Whatever the referee were doing, I'm just not happy. Mercy Wanyama ambaye ni dadake Victor Wanyama alitajwa kama mchezaji bora, huku Hilda Indasi akitajwa kama mchezaji mwenye alama nyingi kwenye msururu wa fainali. Robinson Okenye, KTN Michezo.